natangaza rasmi kwamba niko na nguo mingi sana za ODM na sitaki kuchoma. Sasa wale wanataka nguo za ODM mtakuja nimpatie, kwa maana sitaitumia tena. Asanteni sana. Omami Makali, thank you very much. Mbona niombea Mungu? Thank you. Mutaniombea. Mungu anitangulie. Usinipite mokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Asante sana ndugu zangu wa Islam na wa Kristo. Na Mungu ndio kwa mimi ndio. Mungu yona msaada. Mungu yona misoro. Sasa ni heshima sisi kama chama cha Fort Kenya, kiti yetu ya Bungoma ibaki kwa chama chetu. Na katika mikataba ile ambayo ilikuweko ya coalition agreements, kama tumesimamisha kiongozi hapa kwa chama cha Fort Kenya, chama ambacho tuko nacho kwa coalition hakitakikana kusimamisha kiongozi mwingine tena. Na sisi watu wa Kibili hatujakuwa wajinga wa kupigia mtu kura ambaye hatumjui, na wenye wanamjua walisema atoshi mboga. Si nyinyi ndio mlisema hiyo? Si mlisema Magari ndio wa kusema? Mkasema chochote kile kitu ambayo mnyinyi anashindia Magari peke yake ni ndevu yake ambayo ni mrefu. Si mlisema namna hiyo? Na pia vile vile watu ya Bumola pia wakasema mambo ya jinsi mwawataki, wanataka jembe ambaye inalima, inalima sawa sawa. Kwa hivyo watu wa Bungoma hawawezi kuwa ati wao ndio werevu zaidi kuliko wale wa Bumula, kwa mtu ambaye walikataa kupigia kura kwa sababu alishindwa kutimiza zake za campaign. Alafu sisi wamchagua kama seneta. Seneta wa Bungoma tarehe 8 ni mwafula wa koli. Mimi ningependa kuambia yule wa Mnyinyi ambaye alikuwa mjomba wenu wa zamani, mimi nimechaguliwa katika bunge la kitaifa nilikuwa na miaka 28. Nimejenga ghorofa zaidi ya 30 kwa mambo ya maendeleo. Ukichukua hii akili yangu uvalishe wa Mnyinyi, anakuwa mwendawazimu sababu ya akili mingi hawezi akabeba. Na nimwambie wa Mnyinyi, cha muhimu si miaka ya mtu, si sura ya mtu, ni akili na kusikiliza wananchi vile wanamwambia aendelee kuona mbele. Kwa heshima ya watu wa Ford Kenya na kwa heshima ya mheshimiwa Wetangula, hiyo kiti ya useneta ni kiti ya Ford Kenya, kwa maana iliwachwa na speaker Wetangula. Na tarehe 8 tunaenda kuwafundisha ya kwamba kama kuna kiburi mahali tutainyorosha, na hiyo kiti inarudi kwa watu wa Ford Kenya. Na mheshimiwa Wetangula, ninakuhakikishia ya kwamba mheshimiwa Wakoli anaenda kuchukua hiyo kiti, ili ya kwamba wale wote ambao wana test, sisi tuko kwa muungano wa Kenya Kwanza. Na hiyo heshima lazima idumishwe. Na ninakwambia, mimi ningependa kuambia viongozi kwamba kazi ya senator ni kuhakikisha governor anafanya kazi bila kuhangaika, kuleta pesa, kufanya maendeleo. Mheshimiwa na wengine wanadhani kwamba kufanya kazi na governor ni kuwa mpinzani wa governor, ni kuwa mtatanishi wa governor, ni kuvuruga governor. Mimi naambia mheshimiwa wa Mnyinyi, kikosi ya Ford Kenya iko imara. Ninataka nionane na wao mundu. Muko tayari? Nataka ni kwa hayo mengi na washukuru. Niko naenda mkutano Bahai kupiga mkutano wa kisiasa. Ninapoondoka tafadhali mniombee wale wa kukaa kwa mahutu huko kwa kahawa, watongoyane mimi nipite. Usione wembamba wa reli ukadhani haipiti. Nataka nimalizie nikiwauliza watu wangu,
na abo neki miibaki liyano taa enyuenga mwiti leo mwami Alfred onyala wanyanya kumuiba na monyanya kamakanya so nyanya kumuiba tandui ano mafu uchalika nya malamu limanyili ebu mula mafu uchalika nya mulimanyili mulafu kila mundu abasi indikeli nyanya mulafu kupila wakoli esese ndi kumuiba chana kuli freshi senanura mulafu kupila kura hembole kumulembe kwa wakoli. Vile tumeungana na ndugu yetu Hanati, umeona ngome amekuwa hapa. Hawa vijana wengine wenye walikuwa upande mwingine wamerudi. Tunawakaribisha ili jamii yetu ya hapa Bungoma, Kakamega, Vihiga na kule kwingine tuweze kutembea pamoja. Nashukuru sana ndugu yetu Hanati kwa kuamua kuja kuungana na sisi, na ameniambia ile timu yake ya kampeni yote hapa Kandui itasukuma debe la wasula wakuli. Mwangata ameniambia si yeye amekimbia kuwa gavana Bungoma, ana network Bungoma mzima. Hiyo network pia itachangia wasula wakuli. Kama alishindwa kulinda Kandui constituency moja na Bungoma iko na constituency 9, ataweza? Alikuwa youth wa Hangati, amekuwa manager wa ofisi ya senator for 10 years. Hakuna kitu senator anafanya chenye wakole hajui. Na tukishikana mimi na yeye na governor, yeye atarudi kwa senate kusukua mali kuja hapa nyumbani. Na governor anafanya kazi. Betrayed. But this time we dealt with a person who has no history of betraying people. Ile serikali iliyopita ya Uhuru, mihula miwili, 10 years, tulikuwa na waziri moja tu kwa jamii mzima, ambaye alikuwa anazurura kugonganisha watu badala ya kusaidia watu. Sunguka kuleta fitina na kugonganisha watu. Sisi tumeingia kwa serikali sasa miezi miwili. Hapa Western muko na yours truly speaker, muko na chief cabinet secretary, muko na Susana na Humichi. Mayuma anasema na Humichi.